mimi kwanza na familia yangu na jamii ya Isiolo na football fraternity at large. Na kwamba tunahuzunika leo tumepoteza kiongozi ambayo alikuwa mwenyekiti wetu ya FKF katika kaunti ya Isiolo kwa miaka 7. Tuliingia naye katika uongozi ya vijana ya mpira 2015 hadi sasa. Leo hii nilipata habari ya mshtuko ya hali ya juu kwamba tumempoteza my brother Adeshkiro ambaye alikuwa mwenyekiti yangu ambaye tukawa tukishirikiana kwa masuala mengi ya kisport katika kaunti ya Isiolo. Ni kiongozi ambaye namtambua tangu alipoingia katika usukani kuongoza hii shughuli ya sport Isiolo, amenua hali ya football hapa katika kaunti. Tumeshirikiana naye, tukafanya kazi pamoja naye, na ndivyo alikuwa mtu mkarimu. Ni kiongozi ambaye anasikiza, ambaye akikosolewa anakosoleka. Kiongozi ambaye akielekezwa anaelekezeka. Kiongozi ambayo akiambua hapa zizi nzuri anasikiza. Na alikuwa kiongozi ambaye ni jaziri, anasimama kutatia hali ya vijana katika kaunti ya Isiolo. Kiongozi ambayo alikuwa tayari kutetea na kuinua ardhi ya football hapa Isiolo. We are first a real legend. Kiongozi ambayo ni shujaa na shupafu. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya viongozi ya vijana, kwa niaba ya football fraternity katika kaunti ya Isiolo, aswa FKF, na kwa niaba pia ya president wetu Nick Mwendwa, tumesema kwamba pole kwa familia ya ndugu yangu my chairman Adeshkiro na familia yake kwa jumla kwa kupoteza yeye. Ni wakati mgumu na tunatakia familia yake la heri, na pia tunawafariji katika wakati huu mgumu, na vijana wote ambao wanashiriki katika shughuli ya kispoti hapa Isiolo. Naambia kwamba poleni sana. Najua kwamba lazima mtaikumbuka adhabu ya chama yetu ambaye ni Kero, lazima tutafeel chama yetu ya nafasi yake ya Adeshkiro. Je, kiitaki ni kubwa. Ilikuwa kubwa sana. Hakuna mtu ambaye angeweza kufanya kiasi chake katika masuala ya sport hapa Isiolo. Alifanya yake kama chama na nikafaili yangu kama sekretari jenerali wake. Lakini sasa ametuacha na yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina mengi na kuambia tu kwamba namuombea Mwenyezi Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Naambia vijana kwamba tutazidi kushirikiana, tutazidi kufanya kazi pamoja, tutazidi kuendeleza hali ardhi ya football hapa Isiolo. Mahali Mungu ambaye atatuwezesha, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie kiongozi mwingine kama Kero ambaye alikuwa abagui kabila, abagui umri, abagui timu hata kama ni ndogo.